kwenye masala ya mahakama ya ICC nchini Uholanzi. Afisi ya kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda imepata pigo kwenye kesi ya Rais Uhuru Kenyatta. Kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda anakumbana na tatizo la uhaba wa mashahidi muhimu. Franco Tieno anaangazia taarifa hiyo tukiacha na maswali chungu nzima, hasa kuhusu utendakazi wa mtangulizi wa Fatou Bensouda kwenye kesi hiyo, Louis Moreno Ocampo. Kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya mataifa ICC Fatou Bensouda yuko kwenye njia panda kuhusu kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta. Kesi ya rais iliyotarajiwa kuanza tarehe 5 mwezi wa Februari mwaka ujao 2014 sasa haijulikani hatima yake. Fatou Bensouda amekiri kwamba ushahidi alionao dhidi ya Rais Kenyatta hautoshi kuendeleza kesi hiyo. Kesi hiyo iliyoanza kushughulikiwa mwanzoni na aliyekuwa kiongozi wa mashtaka mahakamani ICC Louis Moreno Ocampo imekosa mwelekeo thabiti yamkini kutokana na jinsi Ocampo alivyoendesha uchunguzi wake pamoja na kujiondoa kwa mashahidi kwenye kesi hiyo. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Jared Okello anasema masaibu yanayokumbana nayo Bensouda ni kutokana na jinsi Ocampo huenda alivyozembea katika uchunguzi wake. He rushed the process and was inadvertently shaky and very political in his approach, and that has therefore necessitated all these things that are now coming into play. This is a fat Christmas gift to President Uhuru Kenyatta. And for the chief prosecutor Fatou Bensouda to write to the ICC judges seeking adjournment, in fact, in other words, I would call it deferral, that she has always opposed, is a strong indication that she has no evidence, credible evidence, to stand trial of President Uhuru Kenyatta. Kwa kiongozi wa mashtaka kukiri kwamba ushahidi dhidi ya mshtakiwa au mshukiwa hautoshi, ni wazi kwamba itakuwa vigumu kwa mashahidi wengine kupatikana. Bensouda amepata pigo pale mashahidi wa kutegemewa kuipa kesi hiyo uzito walipojiondoa. Katika hali kama hiyo, Bensouda anayo matumaini yapi kwamba atafanikiwa kuwapata mashahidi zaidi? This is a criminal case against Uhuru Kenyatta that must be proven beyond any reasonable doubt. So based on the evidence, probably before the chief prosecutor, in her own wisdom and that of her OTP, the office of the prosecutor, she's convinced that the case will be lost. Haya yanajiri baada ya marais wa Afrika kusimama kidete kwenye mkutano uliofanyika huko Addis Ababa, Ethiopia, mnamo Oktoba mwaka huu, walipoazimia kwamba hakuna rais aliye madarakani atakayefikishwa mahakamani ICC. Na Bensouda sasa amefichua kwamba Rais Uhuru Kenyatta ako na mapungufu kwenye kesi yake, ufichuzi ambao huenda ikawa ni habari njema ya Krismasi kwa Rais Uhuru Kenyatta. Jina langu ni Franco Tieno wa KTN Leo, Nairobi.